waliopita katika kwaya yetu wapate pumziko la milele, wapate pumziko la milele. Bye.
Hello. Naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tunarekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, Area B, karibu na soko la Bonanza au njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.